udolím učení. Níže huo ulikuwa katikati ya jangwa kubwa. Jamii tatu, jamii ya kaskazini, ya kusini na ya kati. Zilitegemea maji ya kisima kimoja. Lakini maji hayo yalikuwa yakipungua kisimani kila uchao. Je, ulikuwa na watu waliokuwa wakiimba? Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu. Marafiki hao waligundua kuwa viumbe waliotoka katika sayari nyuma hiyo walikuwa wakiimba maji kisimani. Viumbe hao waliitwa Shira. Lakini watu hawakuamini maneno ya watoto hao. Mkuu wa polisi aliitisha mkutano pale kisimani. Watu walipokwisha kukusanyika, mtu mmoja kutoka kusini alipaza sauti. Watu wa kati ndio wezi wa maji. Mwanakati mmoja akasema, mwizi wewe, ndio maana unaisingizia jamii yetu. Wanakaskazini wakaonyosha vidole wanakati wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakusini wakaonyesha vidole wanakaskazini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakati wakaonyesha vidole wanakusini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Chifu aliwaomba watu wanyamaze. Tumekusanyika hapa ili tujue nani anayeiba maji yetu. Babu akasema, mimi niliwaona wezi hao. Ni viumbe wenye umbo lisilopendeza na wana majivu mwilini. Mimi niliwasikia. Tosha akapaza sauti. Walizungumza kwa sauti za kikero, kama sauti ya mashine. Walisema, binadamu huyu anasikia. Tumejaribu kunyonya maji yake, lakini anapinga fulani. Watoto hawa watatu wakaungana watakaangamiza. Mimi nilisikia mawazo yao. Shana akasema, viumbe hawa wana nia ya kuwanyonya maji yote mjini. Mwanakati mmoja akasema, mwanakusini huyu ni kipofu. Anajua nini? Shana akasema, ulemavu si ukosefu wa uwezo. Watu wakaanza kugombana, wakaangaliana kwa hasira, wakakunja ngumi na kurushiana vikali sana. Mkuu wa polisi alifumiza kipenga, nao maafisa wa polisi wakanyoosha bunduki zao.